mada hali wabudu ikau hakaurithi shiwa leda holinu na mbabaha Yusuf Ahmad. Yusuf Ahmad ikau uda holihunu hehansiwa ne meri presida wa heshambro uwakatirlo nunu banali. Mbaya isa nge uharuwa ze kutinjo tena uwakatirlo nunu. Abange kwezi. Ajo kazi nuka bila nyitukufu. Kabila ya mfuma nyuma, raka urumiwayo ujabanu, nane niyo raruma niyo hula ujamunu, asulia hele kabila hiyo, wenye mwomolo wanuwa dirijeo wakati unu, zedhamanu. Awenge, warirumu, nehishima inu, rigeni yo, odahoni hunu, ilie mana uo ya jiafaziwa, autukufu na ujamalifu, ya rabwa kwenye odahoni hae, maude kambu avenza. Okanga mwishi leo hadithi tsaila mufti ya lingo huyamba. Ekangu humbu harumwe mabiyanu yo maidi. Basi ye hamba wanru wapewu wotu siwa. Kwa ndo wale da huwa joka wanaka mnijonsu uli humbuwa. Sha wanru wema wura abwa. Hama mwendo nana ndo da honi. Kwa ndo huwa joka wana mbiko. Mengo ni mwase kambu avenza. Abange mwana hama ndo hii ye wura abwa. Kwa ndo dahoni hae. Basi zinde za tsonga, raka ujavanu, ribaliezi nduzinu, ilia jiavaziwa. No wanu wajoka humraba, kwa ndo dahoni hae, ekamu wa venti. Ezinwa jina zijo kaande, za asuili, za ho wa baina jau, ngarijodo za mbao si. Kwezi, watu kufu, malo harmada hola, jitukufu makaru asili harumada hoji tukufu malandando selanyi wambikao do marumi wasi mbade kandu ya Mustafa Yusuf Ahmad mjeni wabani kawo ibali wani mwambu watukufu tena mwaka ingara watukufu ikawo baturishu lihando alikansi hapa ndajinji kandjauro karlemewa okaudi halekaru walidawo irishma yaba na harusi wambladi makifu walinde. Ngari mshukuri yawa ni yode nubo ya mando na mbushara ni marhaba uliho mjuokaya wajibu sikuwa maleo ekama mnidawa jazima ulu ni uli sihu mwanani watu ni jipanga honjuru hama ulu ni masulini. Lida humarichili ya linu hama dena mnamzijuwao mfumbo wa mwikawo do watu kufika waka ulingwa mwaone hama dena wajita yarisha wa mnideni. Bada Mustafa Yusuf Muhammad Mustafa Hamad bana harusi mtukufu, waleona maudu, randi sauze jemazinu lelote ristimi za kheri, yukurijao. Basi, hemiliwa nemeba mtukufu ikao, baada abahenda rambo mjomba hamadi gevanu, wani mbaba mnyumzaya, shai mbaba ya amini kishwa ndaholinu, madia li abdu. Abenge kwezi, hashangriwa ne mjomba mtukufu, mbaye Hassan Ahmad Hassangriwa jau tena ni mbaye mtukufu Monsieur le maire bana president de chambre de commerce o hamwezi ya komo baada ya mtukufu gabo ye mwana hatu Farido mjini koni o harumaye babao wode mwana mtukufu kabla ya sangri ya leda holine za jamazi ni kabla la kuzidinda amfikira ma rikai hatia ni mitiyo, ata wakati liyoka hanza rengeze zaidi, wano hunu gajua kumbapia isha wa utaala, cha wanadamu wa wikawodo wa wakiliwa, iliwa wanese wikawodo ambu wabali ya ze salamu za leo, neze njemazinu, azihetu wa wikawodo wa ruaya kishmainu, ujodaho ni hunu, rivumbwa wanu wawo, wanatoshiza wa wikawodo wa bakia. Marhaba. Haizo kwenzi wa tukufu, kishimani tukufu banda inu, yaradwa nizito zitukufu na nsimbo njema za bamba dhahabu na fedha nge hati wa nuwa nwao hazi hui jana wa ishirini na makemu ni kawo magadabo kwezi watu kufuna msichezi gele gele tena waja huu baa msiwa mronu mronu mashabahu na kenedani yasi realizi wishirini ya zingele gele kwezi watu yodekarwa huwa raya zihwishirini. Abenge kwezi
kupakada yabo arjengeza zaidi kabla simwarishiza maudu ni hori jao tena kwa tukio kimeza kwa zina khairi inshallah taala wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.